Amen. Basi walatawakati yokaya katrapani seda ranaji mabaso le nasuna kala nabisa kabula njodosu mbabi zeda hasa nechikori joduka hawa saa jemu ni dao momenta na sadiki. Thank you.
pamoja na Sami harusi ya gara. Thank you.
Thank you.
nani tireke barna na jilani tamaniye mzazadi biarusi mzaza pagalishi isi kane kukwa angu mzaze wanyanche mama majuwe vya mzaze unawoso mbabaga na harusi mamjwe na laulindae surprizi ya hele na hola renjezi DJ Rinike Thank you.
tewe mwarjushilia haina siku ja leo na tsodo furano jibiwa inshallah nasure emaslamu ntipia nasimunde ile na hula mjeze ile na hula nyamida mema na wewe ndo mjinono na hapo na tantipia inshallah taala ngashukuria wao marhaba ni hasana jibu wao ni ya kusi na mtu wakati huo jibu wao ndio jibu tena haruo wana kama ni mwanzi inshallah Hendi kwa tayari ya bahala fleri la unadidi harusi na njuhende alesia abasa. Na hai na mbuleta hodi nge adidi ya mwadi mwoi, hai mbuleta mtaza kwa nani mtaza kwa nasa, heke mbile mtaza haya kwa mtaza kwa nani, yeka nala, yeko dhamu mbusha ya kusunda hae, hajwa na mweni. Lechi mwadi jemi mga baha, nara mwadi halima mwadi. Thank you.
mida araja adika di arusi araja ene mbuna hale wama haji wama haji na waja kuna dauni hatu no dauni hali na mbuna mbuni Thank you.
Thank you.
wakati leo nakuondi kwa wakati uja enge hapa nane za sati na kujo uja manutena atabushio wanahe kamezi mbabeze isha hawa utahala hawa tipia kambabeze.
Ayo bisa sebeniri, bersesa, bersesama, mwanwene yang kepasiliya masiye, ayo jodiri wadesa wabasa. Bersesama, wongrogo walam jini weni, wasiha basa. Nejumwa na basa, lawangana wakende masa. Wai na basa, wai kuwa na kuwa wongrogo, mamdesa kudiya rusia, jini usa. Thank you.
duniani. Aina ni kadeza mapesa na lewe harara mela pesa na jofu una toka ya nziwa haa mwafe ibano na pesa na yubano na mjoni ishi ya mso niko na ukaya kamati wakati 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 mjanwani ujeta na pesa minondo nge tibosi amoge ya botukati ibano ngonene mwesho na mfambalo haya na mkera nike nike ayona jo ndoro wati tona marcho nazare zera wali sima saidu ajaru moto ndo mtata mamadi abia sempu infra wali shafika saidu adu moto ndo mtata mamadi abia sempu infra wali mama jamadi adu moto ndo mtata mamadi abia sempu infra Mama, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the house.
kulinda. Eti wondoka kwa sababu sana wasina sana. Wondoka kwa sababu taungana ujini au mchanzo beni. Wondoka wasina sana. Waunga wenzao. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Era
Andisani by Sikana Shonga. Kantato Shirundo Manahajira. Aukaya, let our Yinu, whatever be Adi, when this and all your way Hanazim Kaya, one of the Yahan. Omrondo, Wamana Senabu, none of us met you, I want to have that Abaha. The Choyana, no Siha Abaha, to a trendy one, the Mana Senabu. Omrondo, what was Siha Abaha? Yeah.
Oi, já está na rua lá na Atibu, a Jadu Rondo, eu vou fazer uma manichice e a Bia Zen Mitra. Tibu é, quando está no Vila, é o Tani, né, Corina, o Bucadinho, Tibu é.
Oi, mama, anilati umur Abdumsa. Alungu wakondo wa mama Zenabu apia dimitra. Oi, zaza ili harusi. Asahale shikwalinu ya itamani ye wawanzani wa hali wansi pia apia dimitra warengu. Oi, mzazali biharusi kafila wa majamani. Asahale chikwalinu ya itamaniye kwa wanaorejeze wansi pia. Usuna mbali nao wanaorejeze na wazazeli makoko. No shato, no fria paju, no washiloni apia dimitra. Oi,
remercie messieurs et madame Fernando et Anita Rachal. Kwasa ale chikoli nu wa tamani ya bibi na bwana harusi habia 25000 francs. Oi na wa Ibrahim akauta ya lunge ondondo wa mama Zainabu habia 10000 francs. Oi, mamãe, está a Fátima Madibesi, a
Arenge, ebana majinu ya tamaniye, wanaha heonzi pia, wasinaudi waza, ye mrumbe wa hale na pia, vengero. Woi Fatima Madibesi, arenge ya tamaniye bibi na bwana harusi, abia 50 euro. Woi mama na isanda, ewa ye Fatima. Woi Fatima Ishaka, samahani, ajaya duge wa mdondo wa hajirashi isi, abia 10 francs. Woi mama papa, ajaya duge wa mdondo wa mama mwanachi isi, abia 7000 francs. Woi mkaya mwabili lena umebahe, alungu wa mdondo wa hajirashi isi, abia 10000 francs. Woi Abdillah Abdusamad, majaya duge wa mdondo, wa bibi harusi, abia 10000 francs. Woi mama Zainidin Salim, ajaya duge wa mdondo wa mzaza Muhammad Shisi, abia 20 euro. Woi mama Nasaba Mboshezi, ajaya duge wa mdondo wa mzaza Zamhamani la biye ya 10000 francs. Woi mama Mulai, hadubu wa mdondo wa dao wa biya 10000 francs. Woi mwana Latifa Bwana, hadubu wa mdondo wa mzaza Zamhamani la biye ya 5000 francs. Woi Fauzia Ahmad Marsei, adungu wa mdondo wa hajirashi isi, abia 10000 francs. Ena umebale bibi harusi wa hatu. Ewa. Woi mwana tijara Madam Hassan Maji, ahuluwe diski inu ya tamanie bibi na bwana harusi, no wana hae pia. Anfal Hassan, mwana furaha Zantata Hassan, mwana manyani na amjadi habia 5000 francs. Woi mama Zawali Alphonse Mudugo Mrodo, wa mzazabi biharusi habia 5000 francs. Woi mama Jamila Mad Adam, ajaya dunge wa mrondo wa mzaza Muhammad Shisi, abie ya 5000 francs. Koi ndaye wa ye mama Jamila Mad Adam, adungu wa mrondo wa Shafia Tamsa, abie ya 5000 francs. Alija Madam Zitani, na omebahe Madam Tonto, adungu wa mrondo wa Hajira Shisi, abie ya 5000 francs. Woi mama Fatima Ibrahim, hadungu wa mdondo wa mama Muhammad Shisi, habia 5000 francs. Woi Talaba Madam Zitani, hadungu wa mdondo wa mama Jweria, habia 5000 francs. Woi Ndaewa ye Talaba Madam Zitani, hadungu wa mdondo wa Hajira Shisi, habia 5000 francs. Samahani baba nsikazi ni kwa dahasha oda honi waliwa kamtaka wakati kusuma dahasha sili wazi shaa zena mbube ya chabanu tuweshele na mjamdu banu ya jara nge mapesa
Ali mwana Asma Hassan Ismail na Mbahe atamania bibi na bwana harusi. Anita ni mume wa Hahe. Anita ni mume wa Hahe Fernando wa Jimurao Komor. Basi naudi waza na mama na Habiba Abie Adigi Fran.